unajua kila kitu kama yeye. Hivyo anatuonesha mwisho kwamba tunafaa tufikie wapi, lakini njia ya kufikia huko hatujui kama njiani kutakuwa na mabonde wala kutakuwa na milima. Hivyo maisha yetu tunayoyaishi katika imani, tuko katika mashindano. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba katika mashindano hayo yeye ndio kama referee, na yeye ndio aliyezipanga zile line. Maana tunamuona Paulo hapa anafananisha maisha na mashindano ya mbio, akisema ya kwamba yeye alikuwa amekimbia na amefika mwisho wake wa mbio, akajua ya kwamba huko mwishoni ataenda kupata lile taji alilokuwa amelipangiwa. Sasa sisi nasi tunajua ya kwamba kila mmoja analo taji lake alilolipangiwa, lakini sasa katika hizi mbio ni kwamba ukazimalize katika uaminifu. Kinachohitajika ni kushindana katika uaminifu. Sasa kunazo kanuni ambazo tunafaa kuzifuata katika mbio hizo. Tukafuate kanuni hizo, maana ni kama mbio tu hizi za kawaida. Tunajua ya kwamba kila mbio iko na sheria zake. Huwezi enda pale ukawa umevaa nguo za kuchezea mpira na unaenda kukimbia. Lakini tunajua ya kwamba unapoenda kwa mbio kuna mavazi yake unayofaa kuyavaa. Unapoenda kwa mpira kuna mavazi tofauti ambayo ni ya mpira. Hivyo katika mbio hizi pia kunazo sheria zake na kanuni ambazo Mungu alizipanga. Sasa je, kanuni ya kwanza ni ipi? Nasema ya kwamba what we should know is that everyone is on his own lane. Kwa hivyo sasa hii inatufanya ya kwamba tukakose eni tuitoe ile roho ya ushindani na kujifananisha na wengine. Tujue ya kwamba kila mmoja alipangiwa njia yake, kila mmoja alipangiwa hatima yake. Hivyo hata unapomuona mwenzako amefanikiwa, maana huenda ukawa ulisoma na mwenzako ukamuona kwamba anakuja amefanikiwa mapema, amepata kazi ambayo unaiona ni ya maana na wewe haujaipata. No, hilo lisikuvunje moyo. Kwa sababu gani? Kila mmoja yuko katika mbio hizi, lakini kila mmoja yuko katika laini yake. Kwa hivyo makosa makubwa hufanyika katika mbio. Tushaona wanariadha wengine wakikimbia na baadaye akifika kule mwisho anakosa kupewa ile taji. Kwa sababu gani? Amevunja sheria na ameingia katika laini ya mwenzake. Hapo huwa amevunja sheria. Kwa hivyo sisi nasi basi katika mbio hizi za maisha tunafahamishwa ya kwamba tusiwe wa kujifananisha na wengine. Maana tunapojipimanisha na wengine basi itafikia mahali tutamani kuingia katika laini yake, ambayo hiyo kila mmoja alitolewa hiyo ni yake, nasi tuko na laini zetu tofauti. Kwa hivyo hatufai kuingia katika laini ya mwingine. Kujifananisha na kujitoshanisha na wengine wakati mwingine hutuletea masikitiko, kwa sababu tunaona ya kwamba Mungu amefanikisha wengine na sisi bado hatujafanikiwa. So wakati mwingine tunafikia mahali tunamlaumu Mungu na kumuona ya kwamba labda anatuchukia, na ndio maana hatujafikia mahali alikokuwa ametupangia, mahali alikotuonyesha ya kwamba atatufikisha. Lakini Mungu ni mwaminifu, alivyoahidi kulitenda ataenda kulitenda. Kwa hivyo kinachohitajika tu ni kwamba tukimbie katika laini yetu. Kwa hivyo unapojijua ya kwamba uko sawasawa na Mungu, uko sawasawa na kanuni za mbio yako, wewe nenda na Mungu atakufikisha hatima yake aliyoipanga, na utaweza kuipata taji. So tusiharibu muda wetu tukijaribu kujifananisha na wengine, tukijaribu kujipimanisha na wale wengine kwamba wamefanikiwa na sisi hatujafanikiwa. Wakati mwingine hiyo huleta wivu na kuwafanya wale wengine wakawe na kiburi. Kiburi ambacho tulivundua ya kwamba Mungu anakichukia. Sasa unapomfanya mwenzako akawe na kiburi, unamfanya kwamba Mungu akamchukie bure. Na ni wewe ambaye umejitoshanisha na yeye na kuenda kumsifu kwamba yeye amekwisha kufanikiwa. So unamfanya yeye anakuwa na kiburi, na wewe ni kama unamdharau Mungu kwa kukosa imani ya kujua kwamba alichoahidi kutenda yeye ni mwaminifu, ataenda kukutendea. Kwa hivyo kanuni ya kwanza ni ya kwamba tuache kuharibu muda wetu tukijifananisha na wengine. Tujitambue kwamba tuko katika mbio hizi, lakini kila mmoja anayo laini yake aliyopangwa, na niaifate kwa uaminifu na itaweza kumfikisha mwisho, ataweza kufikia hatima ile ya Mungu aliyoipanga. Kanuni nyingine pia inasema ya kwamba we should also remember that this race is not